kidato cha 4 KCSE wa mwaka 2020 ambao walipeleka maombi ya kusajiliwa kwenye vyuo vikuu vya humu nchini na vinginevyo vya mafunzo ya kadri watajulishwa kuhusu hatma yao katikati ya mwezi Agosti kufuatia kukamilika kwa zoezi la kuchunguza upya chaguo la taaluma zao. Taasisi ya kitaifa ambayo inahusika na uteuzi wa wanafunzi wa kujiunga na vyuo vikuu na vile vya mafunzo ya kadri KUCCPS inasema itazindua Jumatatu hii zoezi la mwisho la uteuzi wa wanafunzi ambao linatarajiwa kukamilika katika muda usiozidi mwezi mmoja. Purity Museo na ripoti kamili. Kulingana na taarifa ya Jumapili tarehe 25 Julai mwaka 2021, taasisi ya kitaifa ya uteuzi wa wanafunzi wa kupokea ufadhili wa serikali wanapojiunga na vyuo vikuu na vile vya mafunzo ya kadri KUCCPS inaelezea matumaini yake kwamba watahiniwa wote wa mtihani wa kidato cha 4 KCSE mwaka 2020 ambao walipeleka maombi ya kusajiliwa kwenye taasisi za elimu ya juu watajulishwa kuhusu hatima yao katika muda wa wiki tatu zijazo. Maafisa wa taasisi hiyo ya KUCCPS wanasema wako makini kukamilisha utaratibu huo na kuchapisha matokeo kufikia katikati ya mwezi Agosti mwaka 2021. Zoezi la kuchunguza maombi ya kubadili taaluma ambalo limekuwa katika awamu ya tatu na ya mwisho litarajiwa kukamilika tarehe 17 Julai mwaka huu, lakini taasisi hiyo iliongeza muda wa wiki moja ili kupokea maombi zaidi na kuhakikisha kwamba hakuna mtahiniwa yoyote anayeachwa nje baada ya kufuzu. Kulingana na taasisi hiyo ya KUCCPS, jumla ya watahiniwa 4359 walitumia fursa hiyo kwa kuwasilisha maombi ya kubadili taaluma zao, na sasa zaidi ya 90% ya watahiniwa waliofuzu kujiunga na masomo ya shahada wamewasilisha maombi yao. Aidha, taasisi hiyo inasema ilikuwa inalenga wanafunzi waliokamilisha elimu yao ya sekondari mwaka 2000 hadi mwaka 2020 na kuandikisha grade yoyote kwenye mtihani wa KCSE kwa kuwapa nafasi ya kuwasilisha maombi na kusajiliwa kwenye taasisi za mafunzo ya kiufundi yani TVET. Purity Museo, Darubini.